No. Aba ke tutu oye. Aba ke tutu mbi amore. Njoma teche no mwiku buwa aba ke tutu. Na ane na onki nere tebo ke tutu. Aba ke tutu ba nki netie. Na ambe ya me na kumirie mono sana. Ek mno mweshimu wa tebire ka baka nabaro rea maabira. Nga baka bono iga mobu hati sitima. Ige kenyore kenke buka hati sitima baka moinari. Baka bono iga. Ekene kenye sae. Ae. Ae. Ige omota ete stima. Your Excellency, kwa heshima kubwa, naomba tafadhali. Kama kuna kitu hawa watu watashukuru zaidi. Ni stima ya hii area yote. Ukiangalia kule ngambo, Your Excellency, last mile watu hawajafika hapa. Ile sehemu ingine, watu wa stima hawajafika hapa. Yani na habaro rama habira. Yani na habaro rama habira. Bobe sana. Lakini manyako tebege nteke kema unko kukua neke gusi. Asa wana wa minto, ba onsipipa achira. Omweshimiwa, omwano minto mkava nubosongo. Na teba mbali serikali, which is okay. Lakini nita etere romba tebiga. Eki ame ekikende kekuru ku ODM na inu muaberi oro romono. Gose maro wami to kake. Lidibona, bake kerago teba tali serekari. Lidiago chiko bagebi into via Kenya. Kago sabua marieta. Oru erieta liyo mogusi inere. Gose maro wami to kake. Lidiago sabua marieta. Eki agarano anobo PS nko eguare. Oyo nko ruara yaye. Nobo PS nori nko eguare. Nko eguare batano. Nere, no na abugata yaye. Bono, nje ngo sabe deputy party leader. Oge, no motebi ali yaye. Ali atano, au mogusi abere. Na nje motebi yo mogambioyo, ali yo ya yudie na intu ato abere. Egele tori iga, na ane tori erega. Ere biya go sere bobe. Nto go sabe biya ye biyoka. Ori nere nkwa guare biya, e biya ye. Asoko baku kagoche na intu tuabageru. Ere biya go sere bobe. Your Excellency ya mwisho. Huyu mheshimiwa Solicitor General, huyu mheshimiwa wetu hapa, alifanya kazi ya kukampenia wewe tangu asubuhi hadi jioni. We can't thank you enough kwa sababu ya hii position ya Solicitor General. Na ile kitu inanifurahisha, huyu haachi watu wake, anashinda akitembea hapa, akikuja akisalimia watu hapa, akizunguka hapa, akitembea makanisa, ameniita michango, ametuitembeza kila mahali. Huyu mungwana si mzuri sana. Sini mzuri sana. Mutaomba mheshimiwa rais amshikilie. Amshikilie zaidi. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana.